tuko na poliga maesfada. Baba ambaye kuna wake wengi na badala ya yeye kuweza kutunza watoto wa kila mama katika ile nyumba, kuna watoto wale ambao wanateswa. Sasa tumefika hapa kuona kama hii nyumba tunaweza kuwa adopted kulingana na vile mnavyopanga maneno yenu kuelekea mbele. So sisi tuko na raha. Wale mnatuuliza maswali mingi, ulijiulizeni kwanza kwa nini nyinyi mnashikana chama cha ODM. Na kama kuna maswali ya kufanya disciplinary action, tuanzie wale wameanza kuchingana na chama cha opposition, sio kile chama chetu cha UDA. Wale waliotufukuza wakatuambia sisi ni persona non grata Jubilee headquarters. Sasa tuko na affiliate party ya Jubilee ambayo yuko na makao makuu mazuri na ambayo yakaribisha Wakenya. Nilikuja kutafuta asylum hapa. Kufika hapa nimepata ni nyumba ya maana sana. Well done. Nyumba ambayo inasema ni kazi, ni kazi. Inatambua mtu wa bodaboda, inatambua mtu wa kuendesha matatu, inatambua yule mkubwa na inatambua yule mdogo. Hulubaro dereva ni moja. Hulubaro haina makanga. Akanambia Hulubaro haitaki petroli. Na haina keria ya kubeba brokers. Na dereva ni moja. Haitaki insurance. Haitaki driving license. Sasa akasema hii ni ya mtu ya nini? Ya chini.